where many thugs are stealing from people. Na vile mnapoona hivi tuko live Endeavor TV Kenya, tuko live, tumekuja maeneo ya maeneo ya archives, maeneo ya archives kule ambapo kuna wezi hatari sana, wezi hatari sana, wezi wanaipa, wanaipia wamama, wanaipa vitu za wamama. Tumeenda huko tuangalie vile mambo iko. Alafu naona kuna mmoja wao anakuja, wacha tumhoji tusikie anasema namna gani. Habari ndugu yangu? Salama salama. Unaendeleaje? Mimi niko poa. Hapa unafanya kazi gani? Mimi ninafanya kazi ya ukilini hapa Nairobi. Unafanya kazi ya kilini? Huko Nairobi. Ah, wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi bwana. Mwizi tena. Wewe ni mwizi kwa sababu hii maeneo wamesema ni ya wezi. Na wewe unapatikana huko namna gani? Sasa mimi nakwambia kazi yenye nafanyaga hapa Nairobi, na wewe unaniambia hapa mimi ni mwizi. Wewe ni mwizi. Tena unanirudia na hakuna kitu kama hiyo. Wewe ni mwizi bwana. Wewe ni mwizi. Unaniwekea mimi tena kuwa mwizi. Ah, wewe ni mwizi bwana. Wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Hiyo ndio kazi imekuleta hapa. Sisi tumekuja kuhoji hapa. Tumekuja hapa kuangalia, lakini na wewe ni sasa hiyo ni kunioji na nioji. Si ndio? Wewe ni mwizi. Kubali wewe ni mwizi. Watu wote ambao wanapatikana maeneo haya kunasemekana wao. Watu wanafanya kazi, unaona mwendangu ndio anafanya kazi. Huyo ni kujifanya tu wewe anavokota kunda, lakini pata yeye ni mwizi. Wewe bwana, acha sasa. Wewe ni mwizi. Wewe bwana, wewe kama ni wewe kamera.